Hey, gang manze, tuko ndani ya Yobi TV hapa na leo tumetafunya cucumber plank eh. Nimeivaa, I think mnaiona fiti. Nataka kuona kai hiyo madem wenye kwa hii mtaa wata react vipi. Wacha ni tembee mtaa nione kama nitapata mmoja. Then tembee nione kama nitapata mmoja. Mwenye naona kikama hapa. Wacha tumkute. Hey, excuse. Mambo? Poa. Busa mkua barabaro sabini. Nito nani? Stacy. Stacy. Hey. Nito Brian. Mm-hmm. Nishap Stacy. Jogoro. Yeah. Okay, naito Brian. Mm-hmm. Nilikuwa nimekuja hapa kidogo kwa hilo hoteli niko pale mbele. Kukula lunch. Nikuwa na shida fulani. Sijui kama unaweza nisaidia aje. Yeah, Brian. Like, kuna food ya nimekula. Nasikia manzee ni kaina nikaleka teketeke. Juu. Ndaa tena. Sini sikize basi nikuelezea yake. Yone kwa tanisaidia. Like, unawa ni mbao. Walai, like, mikuleo fukudi sijika ni miarifikia. Like, na feel sayi nikana taeseka. Nisibika natakufa. Like, na feel sama weird. Najua, lakini... Sineza kulipa basi adi unisaidia yake. Ustaya rudi. Simiko approach in a good way. Basi udongaki. Unataka dongaki. Kuna 200 kwa siri ya sama una joke unadhani kasi raisi guys yeah, sina 200 nikuwa 2k yeah. Okay. Yeah, wezi nisaidi haki sune za taka tu ni kufa taka unijui kasi 100 100k haki yosi ni maumine za toa 100k hii kitu siyati nimekula nikitaka like nimekula ina kwa siri ya Mama si 100k. Haa. Kitaki. Kitaki. Kwa una date ama? Ayo hata si ya upeji. Ayini usu? Ayini usu. But sini, kutoka hii social maybe tineza date hadi. Haba. Like, kuna tafa ino. Haa. Kita weo, muna niambia 2k. Haki sindo nipana. Haki wacha nikope basi fikipati. Haneza freeze hadi. Haa? Mama is wiki 100k. Haa. Kitaki. Okay. Manze, lakini... Show kitu? Nini? Ni prank. Ni prank si ukweli. Ati prank? Yeah, kuna kamera pale. Naa. Wale ni kwa prank, but hata isi. Ni kitu ni mega tu hapa hii. Wale ni kitu ni mega. Kwa mbishanga. Wale, ujei wana hivyo? Sawa, sawa, maze. Wevya kamera.